give an example of what you have done, so that those ones, whatever I'm doing now is not from the next person. But I'm doing it as a person. With example. I know it is going to attract a lot of critics, particularly on this scenario. When you do something, people don't look at the positivity of the thing that you've done. They look at the negativity. It's for future. You don't have to get scared. Because you're telling me one attacking. Kwanza mimi naitwa Hela Mespira Ainea ambaye ni mwakilishi wodi ya wodi ya Northeast Binyore Ward. Ndo sababu siku hii ya leo ikiwa ina mark exactly 1 year tangu nichagulie kama MCA, nikaamua kupeana mfano bora ya lishe kwa watoto wa chekechea, kwa sababu lishe bora inasaidia development ya akili ya mtoto wa shule ya chekechea. Kwa hivyo kwa leo hii si mradi ya serikali, hii ni mradi yangu binafsi, ni fedha ambazo nimeweza kutoa out of my savings, kwa sababu hawa watoto ukiwaangalia wakiwa katika darasa kama hawajakula vile walimu wao wameelezea, masomo huwa inaisha tu saa 4. Naitwa mwalimu Ryland Sosuka, nikiwa mwalimu wa EVC Primary, mwalimu wa chekechea. Mimi nimeshughulika na hawa watoto kwa muda wa miaka 10. Hawa watoto hawajai kuwa na kitu yenye tunaita lunch program kwa shule. Lakini leo wacha nichukue fursa hii kumshukuru MCA wetu ambaye ni Mheshimiwa Elam Aine Spira kwa kazi ambayo ameitimiza leo. Ameweza kutuletea chakula kwa shule kwa watoto wa chekechea. Hawa watoto tukiwapokea inakuanga changamoto. Wengi wanakuja darasani kama wanakaa wagonjwa, wengine hata wakikaa ni kulala. Ukiuliza mtoto shida ni nini, mtoto anakuambia sijakula kitu, tulilala na njaa. Lakini kwa wakati huu hii chakula ambayo tumepata, watakuwa wazuri, watapenda shule. Hata kuna wengine wako nyumbani, wengine wakienda nyumbani, wamekaa nyumbani, wengine wakienda waambie tumekunywa uji, najua population itasonga. Kwa majina naitwa Madam Rachel Runde. Nafunza shule yetu ya chekechea ya Epsirat Church of God. Tukijaribu kuongea na wazazi unapata ni mzigo, kwa sababu mzazi kupata hiyo chakula kwa nyumba yake ni ngumu kidogo. Sasa ukimueleza alete ingine kwa shule, hata gorogoro moja ya mahindi inakuwa ngumu, kwa sababu hata yeye mwenyewe hajapata. Tunaelewa na tunavumilia tu na wazazi, tunafunza tu tukiwabembeleza, kwa sababu sisi ni wazazi wao wa shule. Kwa sababu tunasukuma pamoja na wabunge wenzangu katika bunge letu la Vihiga County tuweze kuwa na feeding program katika shule zetu. Katika budget yenye inakuja tutajaribu kusukuma ili tuone kama governor pamoja na wale wengine wanaweza kukubalia tuwe na hiyo feeding program. Lakini wakikosa, mimi nitaendelea na huu mpango na nitaomba wahisani, wale wenye heri njema, kama wanaweza jiunga na mimi tuweze kuwasaidia hawa watoto ili wote wapate chakula at the same time. Mimi nimetoa mahindi kiasi kidogo katika kila shule, kwa shule zote 27 zenye niko nazo hapa Northeast Bunyore, zile za public na zile ambazo ni feeder za private. Kizito Ainduka, mimi ndio nasimamia elimu ya chekechea katika sub county ndogo ama county ndogo ya Emuhaya sub county. Na ningependa kusema chakula ni muhimu kwa mtoto wa chekechea, kwani hii ndio wakati mtoto anakuwa, na haezi kuwa vizuri bila chakula mzuri. Na chakula yenyewe nitakana ikue kwa kimombo balanced diet, ndio akue vizuri, ndio bongo yake ikue mzuri, ndio aweze kusoma vizuri. Bila hiyo mtoto haezi soma vizuri. Kwa hivyo watoto wetu wa chekechea, tunaomba wazazi na kila mtu yeyote mwenye anapenda watoto, chakula ni muhimu kwa watoto, watusaidie. Sisi katika assembly kupitia education committee tulikuwa tumeweza kufuatilia na kuhakikisha kwamba hizo barua zimeandikwa. Tunangoja governor aweze kukuja ili waweze kupewa zile barua, na hawa walimu wataweza kuwasaidia hawa wanafunzi baada ya kuwa employed permanently. Mwisho, zile shule ambazo zimekuwa earmarked ni ulikuwa umesema ni 4, sijui kwa bajeti mmetenga pesa ngapi na itakuwa inakamilika ujenzi wake lini? Watu wanaonifahamu, pesa wakati natenga tukiweka katika shule, mimi huwa nafuatilia nione ya kwamba baada ya kandarasi kuwekwa, mwenye kandarasi ameanza kujenga, ikisha mwezi mmoja, miezi mbili, kandarasi kuwa imeisha ili alipwe pesa zake ziweze kutoka. Hizi pesa zimekuwa zikivari. Kuna zile zenye tumeweka shilingi 1.8 million
ambayo itaweza kujenga ECD classroom, a decent one, pamoja na ofisi ya walimu na store. Lakini shule yetu ya Ilungu nimeweza kuisukuma ikaweza kuchukuliwa kama center of excellence, ambayo tumeweka pale zaidi ya shilingi milioni 3, ambayo itajenga madarasa mawili pamoja na iweze kujenga pamoja na zile ofisi. Ikiwezekana executive wakiniongezea pesa pale, waweze kujenga mpaka choo ya hawa wanafunzi wetu wa shule ya chekechea.